Sani habari za biashara na uchumi kubwa ni wananchi wanaotumia barabara ya Kiranjeranje kupitia Nanjirinji wilani Kilwa kuelekea wilani Ruangwa mkoani Lindi, wakiwa wafanyabiashara ambao wameomba serikali kuwajengea barabara na daraja katika mto na Kiwi ili kusaidia usafirishaji wa abiria na mazao, kilimo na misitu. Taarifa ya Abdulaziz Ahmed wa Lindi, ameandaa taarifa inayosoma hapa studio. Wakizungumza na Channel 10 kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha katika mkoa huo, wameeleza kuwa kutokuwepo kwa daraja na ubovu wa barabara unachangia kukwama kwa baadhi ya huduma mbalimbali za kijamii, hali inayowafanya wafanyabiashara kulipa malipo zaidi ya leseni za mazao na misitu ikiwemo usafirishaji wa mbao. Ni bwana kwamba ombi langu na mshauri mheshimiwa hasa hususan waziri mkuu wetu ambaye ni mheshimiwa Kassim Majaliwa, hii hali anaijua, hii barabara anaijua kiasi kwamba afikirie na aone aibu, kwa sababu wakati anaomba kula alikuwa anapita humu akiwa ameenda maeneo ya Kipelemende. Tunaona njia hii tunateseka sana, tena tunateseka kwa hali nzito sana. Hapa tuna karibu siku 7 tuko hapa mpaka TP muda wake unaisha, mtu bado hujafika. Hali halisi mwenyewe unaona. Leo tuna siku ya 7 tuko hapa. Tumelipa TP, tumekata TP leo siku ya 7, lakini TP zinaisha hapa hapa. Tunalipa kodi nyingi. Tuangalie juu hapa, maana tuna siku ya 7 leo. Maoni yangu kutokana na usumbufu ambao tunaupata hapa ni mkubwa. Kutengenezwa kwa barabara hiyo pamoja na ujenzi wa daraja hilo la mto na Kiu kutasaidia kuongezeka kwa uchumi wa vijiji vilivyo katika barabara hiyo, kutokana na uzalishaji mkubwa mazao ya biashara yakiwemo ya korosho na ufuta yanayolimwa kwa wingi katika maeneo hayo, pamoja na soko la uhakika la mazao ya misitu ikiwemo mbao na magogo. Channel 10 ilishuhudia hali ya barabara hiyo ilivyo chini ya wakala wa barabara nchini TANROADS mkoani Lindi.